Kuna ile urume. We, tigina na maundo maingi. Mimi niko na urume, mimi niko na courage. Najua kuzungumza sio lazima ni upige sauti ya juu ndio mtu aseme unasema nini. You can be polite, yes, and very firm. Unaweza kuongea kwa utulivu lakini neno lako lisikike. Na mimi sijawahi kuona shida yangu katika mimi niko kwa siasa. Nafahamu siasa. Mimi si padri. Wewe ni mwanasiasa. Mimi ni mwanasiasa. Kwa hivyo naelewa sawa kwamba I may be polite but I can be firm. Na kila ambacho mimi nasema ni kwamba si lazima tuwe na siasa ya matusi. Na je, hiyo siasa ya vurugu ambayo watu upenda imetusaidia namna gani? 2007, 2008, wakati watu walikuwa wakikufa, who benefited? Na siasa. Si watu waliumia. Kwa sababu ya kujipiga kifua na kutoa matamshi ambayo hayaeleweki. Ambayo yanakera wengine. Jamani, tusirudi kule. Hata juzi tumeanza kuona dalili za kuonyesha kwamba tusipochunga sisi wa Kenya usahau mapema sana. Saa zingine watu wanatuuliza tumekuwa kama ngiri. Ngiri inafukuzwa alafu kidogo inasahau inaanza kucheza tu tena ndio wakati huo sasa inachinjwa. Kwa hivyo ni lazima sisi kama Wakenya tujiulize, je, tunataka wale tunaita toxic politicians, wanasiasa ambao wanatoa sumu kila mara, ndio tuseme sasa siasa imekuwa tamu? Ndugu, hiyo tutakuwa tukihadaa wa Kenya. Na mimi ningependa security agencies na wanasiasa wahakikishe kwamba violence hairudi. Violence hairudi. Mimi nilihusika na upatanishi tukiwa na Kofi Annan na Mkapa na Graca Machel. Upande huu mimi ndio nilikuwa kiongozi wa upatanishi na upande ule mwingine Martha Karua ndio alikuwa kiongozi wa upatanishi. Tukakaa siku 42 kule Serena. Tukizumuzia ndio Kenya ipate utulivu. Ndio baadaye tupate ile Grand Coalition Government. Ndugu, tusicheze na siasa. Tusijaribu kusema kwamba ni lazima tupiganishe watu. Ama ni lazima tutoe intimidation kwa wapigaji kura. La, mimi sitaki kufanya hivyo. Na sitafanya hivyo. Kamwe. Kwa sababu msimamo wangu ni kwamba tone la damu yoyote ya Mkenya isimwagike hapa Kenya. Na ndio kwa sababu chama chetu kikaitwa Amani National Congress. Mimi niliwahi kusimama mwaka wa 2013. Na wakati niligombea kiti cha 2013, Raila alikuwa kwa kinyang'anyiro hicho. Aligombea kupitia kwa tikiti ya CORD. Na Ruto akawa mgombea mwenza wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo tumewahi kukua kwa uwanja wote wakiwa pale. Kwa hivyo tukienda mbele ya Mungu hatujui, tukiwa hai na tuko sawa sisi wote, labda tutokuwa kwa uwanja tena tukigombea kiti cha rais. Ndio. Mashari wa Mudavadi. Mashari wa Mudavadi. Matarajio gani kwako wewe kama rais? Kwanza ni vizuri tujue kwamba yale ambayo niliwahi kufanya hapa awali nilipatia nafasi kupata tajriba. Yaani experience ya kwa ofisi za umma, public office. Na tajriba ni kitu ambacho hautapata kwa classroom. Tajriba ni lazima uwe umepata kwa uzoefu, kwa kufanya kazi katika sekta mbalimbali na kujifunza. Kwa hivyo lengo langu kubwa katika nia yangu ya kutaka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, kwanza ni kuhakikisha kwamba
kuna usalama wa kutosha kila wakati kwa Wakenya wote. Na jambo la pili, nataka tuimarishe uchumi wa taifa letu. Uchumi katika sekta zote, kama ni kilimo, kama ni biashara, kama ni uchukuzi, yani sekta zote za kiuchumi, ni lazima tuhakikishe kwamba ziko sawa. Mara kwa mara, watu wamekuwa na mtindo wa kufikiri kwamba jukumu letu ni kuwaunga wengine mkono tu. Lakini ikifika wakati wa wale wengine kutuunga mkono, wanaanza kusita. Na ndio kwa sababu nilisema swala hili, wakiniuliza je, na wao wameulizwa? Na wao wako tayari kuunga wengine mkono? Ama wanataka tu ile vile tulivyowasaidia wakati ule, tukaunga mkono tena tuzidi kufanya hivyo? Kwa hivyo bwana, siasa ni heshima bwana. Ndugu, mimi nimeonyesha kwamba mimi naweza saidia wengine. Nilimuunga Uhuru mkono 2002. Wakati Kibaki baadaye alishinda. Kwa hivyo mimi nimeonyesha dalili. Alafu pia nikamuunga Raila mkono 2007 na 2017. Kwa hivyo mimi nimeonyesha tayari kwamba I can support other people. Kwa hivyo ndio hilo swala mimi nilikuwa nasema, tuheshimiane kisiasa. Isiwe tu kwamba it's a one way direction. 70% ya ushuru ambao tunatoza ama tunachanga katika Kenya unaenda kulipa madeni. Kwa hivyo tunabaki na kiasi kidogo, 30%, kutekeleza mambo yetu mengine. Ni lazima tubadili ili tusiwe tunatuma 70% kule. Ndio pesa ziende zisaidie wakulima, zisaidie wafanye biashara, mabenki zipate nafasi ya kukopesha wafanye biashara wetu pesa, badala ya kukopesha serikali kila mara. Kwa wakati huu pesa nyingi zinaenda kwa serikali, hata zile za mabenki hapa wananunua treasury bonds na treasury bills. Kwa sababu serikali ina shida ya pesa. Na haya nimesema mara nyingi. Kwa hivyo jukumu moja la serikali ambayo itakuja, na mimi nimewahi kuwa na hiyo experience, hakuna njia nyingine ya kupunguza hii shida ila kuhakikisha kwamba tunafanya renegotiation, tunazungumza na wale ambao wametukopesha pesa, tupewe nafasi zaidi na zingine riba ipunguzwe. Ndio tujimudu.